karibu kwenye channel ya Hadithi za kusisimua. Mwanawaji, msiriza, Johannes Cha. The Master K. Hapo zamani za kale sana, Kijiko na Bakuri vilikuwa ni maadui wakubwa sana. Mtaa mzima ulijua uadui ule, kwani kila mmoja alikuwa anachukia kila hali iliyokuwa inaendelea kati ya Kijiko na Bakuri. Sasa siku moja ukaitishwa mkutano wa viumbe vyote na vyombo vyote mtaani. Wakakusanyika sehemu moja wakiwa chini ya mfalme Sungura. Walizungumza kero zao, wakazungumza, wakatoa dukuduku zao. Kila mnyama, kila chombo kiliweza kueleza kwa kina nini kilichokuwa kinaendelea katikati yao. Nia na madhumuni ya mkutano ule ulikuwa ni kutimbimeza ukaribu na thamani kati ya viumbe na wanyama mbalimbali ili wazidi kuishi kwa amani. Majadiliano yakaanza. Wakaanza kumjadili Kijiko na Sahani kwa nini haswa ni maadui wakubwa, na wakati wangeungana wangeweza kutengeneza kitu kikubwa na wakawa msaada mkubwa hapa duniani. Walizungumza, wakazungumza, wakazungumza, we, wakazungumza, we, wakazungumza. Baada ya muda kitambo wakawakaribisha pale mbele watoe maoni kwa nini uadui unakuwepo na wakati wangeweza kushirikiana. Sahani akapewa nafasi, akasema, mimi, unajua, mimi Sahani huwa nimekaa hivi ili nimechachia. Sasa unashangaa mimi nikiwa hivi Kijiko kija kikakaa juu yangu kitaniumiza kwa sababu itaonekana ni kama sindano. Baada ya kuzungumza kwa muda kitambo, akiongea kwa hisia kali ambayo iliweza kuwakusanya watu mbalimbali, wanyama mbalimbali, vyombo mbalimbali, kuanza kuwaza kile kitu na maumivu ambayo yanaipata kama ungeweza kuwa marafiki na Kijiko. Chenyewe kikaja na hoja, kikasema hivi, mimi sijichuki nilivyo, ila natamani tuwe marafiki. Nitapunguza ukali wangu wa kuwa nimechongoka, basi nitajipinda kidogo ili niweze kukaa vizuri kwenye Sahani nisiwe namuumiza. Wote wakapiga makofi, wakashangilia, wakasema hakika mawazo yaliyokuja yatakuja kusaidia sana, kwa sababu kitu kinachoendelea hapa kinaenda kupendeza sana. Wakajadili, wakakubaliana. Baada ya hapo wakachukua Kijiko kile, wakakipinda kidogo, kikakalishwa kwenye Sahani, kikawa poa, kikakaa vizuri sana. Baada ya muda kitambo, baada ya mkutano ukaisha, wote wakaenda nyumbani kwao, Kijiko na Sahani vikiwa vimebebana na vina furaha na kushangilia na bashasha tele. Tangu siku hiyo ilikuwa yapata mwaka 1722, urafiki wa Kijiko na Sahani ukaanza rasmi, na wanadamu wakaona ndio fursa pekee ya kuvitumia ili zidi kuboresha urafiki wao. Je, kwenye hadithi hii umejifunza nini? Kumbuka, kwenye maisha uadui sio kitu kizuri hata kidogo. Ukiendekeza sana uadui, maisha yako hayawezi yakasonga mbele na uwezi ukapiga hatua na kufanya mambo makubwa. Kumbuka, wawili wakutana kapo wawili, kuna nguvu ndani yake kutengenezwa, na watu wanapoungana wawili kwa jambo moja ni rahisi sana kufanikiwa, kwani siku zote umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Je, wewe umejifunza nini? Tuandikie hapo chini kwenye comment ili tuzidi kujifunza zaidi na kuzidi kuboresha hadithi zetu ili tupate mafunzo mengi na makubwa zaidi. Asante sana. Mwandaaji na msimulizi wako ni Johannes John, ni The Master K. Asante sana.